mkubwa? Ah, mzuri sana habari yako. Mzuri sana. Yes, yes. Sasa, mimi naitwa Solo Mobaite. Yes, Solo. Nimekuja kuuliza. Jumla tukatanga tax. Tax gani? Sini ndio mnachukua tax yetu yote. Okay, yes. So nataka kujua nyinyi mnapelekanga yenu wapi? What are you saying? Serikali. Usitaki kujua. Si hata mimi ni wa serikali ndio maana niko hapa kujua. Nyinyi mnalipanga tax? Mbona unakuja na kiburi ofisi hiyo kijana? No, si kiburi. Nauliza nyinyi mnalipanga tax? Nikuulize? Eh. Mamako na papako akiingia kwa bedroom. Eh. Unataka kujua kitu ameenda kufanya? Hapana, mimi nataka kujua tu njuu sisi tunalipanga nyinyi tax. Kila time nakatwa tax na ambu imepelekewa KRA. Alafu wanasema kila mtu lazima alipe tax. Sasa nyinyi mnalipanga nani? Nikuulize, wakisema pay as you earn, hiyo ni makosa? Yes. Nataka tu kujua, achana na yangu tunalipa asayani ana sahihi. Ninataka kujua mnapelekanga taksi yenu wapi niende nikaelezee wa Kenya wengine. Unaona hii barabara unakanyaganga? Eh. Ukicomplain na hiyo pavement. Aha. Tunapelekaga huko. Nini sasa mnalipa nani? Si tunajilipa. Yenye napaki tunawatengenezea barabara. Mtu hawezi jilipa nyi wakola. Mnapelekanga pesa wapi? Heshimu lepo kijana. Unaona hii kona red? Sikio visa serikali unaanza kuleta kijua. Mimi naona muende kwa TV. Muite media. Mutueleze mnapelekanga taksi yenu wapi. Anza kuuliza papa yako kwanza. Anaweka wapi pesa zake ndio kuje hiyo visi yetu uize. Otherwise toka. Hapana. Security. Hey, call security. Security wanani? Security ni ya KRA. Yote tunao. Sina wakatanga taksi. Kila mtu hata president. So nyinyi mnajikata mnajiwekea kwa akaunti yenu. Ninakwambia tunakata, tunatumia zile zinabaki, tunawatengenezea barabara, tunawekea kwa hospitali, zingine. Ai, hakuna ni amuko fea. Amuko fea. Tunanua mafia. No, leo nimesema mniambie ukweli na wewe tu unanisungusha wewe babako, mamako, kitchen nini? Ah, kwanda. Hapana. Ukweli ndio hiyo. Na usiwe kutuzu cha serikali ya? Haa, kuna atike mara munatukata, munatukata na atujimu napereka wapi. Nda huko. Kutengeneza kiare yao.